juzi nimeenda kwa mamangu Kariako, nikuta biriani nimekula. Niko sawa, tena biriani na juisi. Wamejiwekea wenyewe na mimi kama na glasi ya kwanza nikanywa. Maki staki ile kuzomewa. Wanaongea ongea huko ngamina ya pili. Kunywa wali na glasi tatu za juisi. Na sukari ilikuwa na miaka 10. Yaani sina chochote, nalala usingizi vizuri sana. Usingizi ulali, wewe unajua mtu mwenye sukari. Ndio naelewa. Ulali wasiwasi, ndio wasiwasi. Dhiki tu kila saa unaona dhiki. Watoto unaofokea kama hawana akili. Ndio ndio. Lakini sasa hivi hata nyumba yangu imepoa. Nilikuwa nikiweza kupiga kelele kama na wazimu. Kumbe nalala sukari kwa miaka 20. Miaka 20. Sukari mimi na miaka 20. Tuka alifariki mamangu nafikiri mwaka wa 20. Pata sukari. Paka macho ya kafa. Macho ya kafa kabisa, nikawa kipofu kabisa, kipofu na shikwa mkono. Sasa hii kaanza sana jana. Nikafanyia operation sisi biarati. Jicho la mwisho sukari ikawa juu, hali yangu ikawa mbaya sana. Maki unafanya la kwanza, alafu unasubiri kitu. Basi jina la mwisho hii, hali ya mwuka mbaya sana. Sukari ilikuwa juu sana. Mwuka unafanya. Basi. Lakini toka nikuja hapa, mimi najisikia vizuri. Najisikia vizuri, nakula kila kitu. Nalala muda ninaoutaka. Usingizi mimi nikuwa na utafuta. Mchana watu wanakula, wanapumzika, mimi sio. Viatu natafuta, nivae kiatu gani. Ukivaa kiatu tofauti huko unakokwenda, unaweza kushika tu kiatu mkononi, ukatafuta ndara, sijeta za kuongeza watu, ukaondoa ndio. Ile ngozi inakuwa hivyo tante. Ikisuliwa na ngozi na nyayo, moto unawaka. Nilikuwa napasikia, mimi dharau. Bwana ndio waka. Na huyu naye tena anasema ajabu 18 sivyo na ndugu. Hao nikawa si. Sikia mtoto wangu kanambia mimi kule maajabu 18 kuna vitu vya giza vinatokea. Nikasema unapajua wewe. Sasa kwaje niende basi. Hapo pale ndio nimekuja. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mimi hali yangu imechange. Siku ya tatu hali yangu imechange. Nimeanza kulala usingizi. Nikasema kweli, jambo ambalo yuko Mwenyezi Mungu ndani yake sana sana. Halina masahara. Kweli Mwenyezi Mungu hana mchezo. Kweli. Kwa hiyo nikawa naendelea na dawa. Sasa sijia hapo kabisa. Naweza nikatoka hapa kwa mguu mpaka kwangu. Mimi nakaa Kinyerezi mwisho. Kitu ambacho nilikuwa kwanza siwezi. Kwanza kitendo cha kutembea peke yangu ilikuwa kitu kiwezekana mimi na mtu. Siwezi kutembea peke yangu. Ghafla naweza kusikia kiza hata katikati ya barabara. Na miguu ilivyokuwa ikiniuma. Katika siku moja nilisikia kugongwa na gari. Navuka basi mguu ulikatalia katikati ya mguu ya barabara. Breki hii hapa, huyu hapa. Basi kwa kuwa mtu mzima alinisamehe yule dereva, lakini kwa nataka nimletee matatizo makubwa sana. Mguu likataa katikati ya barabara. Unaweza kutembea hivi, ghafla ukasikia kitu kimechoma cha. Uwezi kwenda mbele wala kurudi nyuma, inabidi usimame. Basi nilimfanyia tu hivi yule baba, yule mama anaumwa hizo. Na jua la Dar es Salaam ndio unakuwa taabani sana sana sana. Jua likiwaka saa mbili tu mimi sifa. Yaani sina kazi yote ninayofanya. Takaa tu ndani. Ni mgonjwa, najihesabu mgonjwa ndio. Huwezi kufanya kitu. Lakini sasa hivi mimi naweza kufunga jikoni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kabisa nafanya kazi zangu vizuri. Napika, nafua. Kitu ambacho nilikuwa nafanyia nafanya kwa ratiba. Lakini sasa hivi nafanya kazi zangu vizuri. Napika, nafua. Naweza nikatoka nikaenda Kariakoo kuona watu wangu, narudi na tena naweza kupanda daladala. Kabisa. Hata ndugu zako wanashangaa, yani wewe watoto wangu wanashangaa, watoto wangu wanashangaa. Mama. Na tuonyeshe dawa na mbele. Tuone maajabu 18. Sasa juzi nimemleta jana, nimemleta mjukuu wangu.
alikuwa mume, umeanza tu kuvimba. Tukasema kagongo labda anabembea shule kwenye michezo. Lakini mwalimu asema mtoto hajalia, hajaumia. Tukaenda na hospitali ya Mara. Mhm. Ukamcheki kwenye X-ray. Kusahamna kitu. Lakini mguu umevimba, utaonyesha mtoto wangu picha yako, umevimba. Ukampa dawa, tukamchua chua kidogo, ukawa umerudi. Juzi tena umerudi. Kisabana mungu, chini tukaombe Mungu MAAJABU18. Ndio tumekuja naye jana, amempa dawa, leo tumeamka mume, umenyoa mapungu ile kasi iliyokuwa hivi, tumekuja naye. Na kamelala. Yani kweli. Kwa kweli maajabu 18. Mimi siwezi kusahau. Ni kweli. Sababu nimetupa pesa na pesa. Nimetupa sana pesa. Sana. Namwambia ni mambo yangu mengi yamelala. Yamelala ndio. Mgonjwa kila siku. Eh. Kila siku mgonjwa tu sasa. Mgonjwa. Utakuja maana fulani, lakini mimi mgonjwa tunakusana. Lakini sasa hivi sijambo. Na mambo mengi mengi mno naona yametoweka. Ndio. Si haya tu ya sukari, mengi yametoweka. Ndio, mengine mengi. Mengi yametoweka. Kwa kweli, mengi mno. Sijatibia sukari tu ninayozungumza. Ni vitu vingi. Vitu vingi. Vitu vingi vya kidunia. Ndio. Vya walimwengu. Mambo mengi yanapotoka kwa kweli. Nashukuru sana.